Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Erale sadada epaya na mazela pakada bande. Inua tu mikono yako. Tumekuja kwenye hema ya kukutania, tumpe Yesu ibada. Tumekuja kwenye hema ya kukutania, tumpatie Yesu ibada. Patie ibada kwa kumuinulia mikono. Shalabayande la perada baza. Maandiko yanasema ya kwamba wakati pazua la hekalu lilipasuka, kila mtu alipata nafasi ya kukisongelea kile kiti cha rehema. Kila mtu amepata nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Pazia lilipopasuka, mipaka ikaondolewa. Hakuna mipaka ya kusongea mbele za Bwana. Hakuna mipaka ya kusongea patakatifu pake. Kanisa, hakuna mipaka. Hakuna watu wanaofaa kusongea na wengine hawafai. Sote tumefanyika wana kwenye ufalme wa Mungu. Tamani kumjua huyu Mungu na uweza wa nguvu zake. Tamani kuijua hii nguvu ya ufufuo. Tamani kuielewa ibada ya leo. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa utukufu, Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Mwabudu Bwana. Come on church, let us worship him. Let us worship him. He deserves our praises. He deserves our glory. Ela paya la bashana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Kiti chako Bwana ni utakatifu mtupu. Bwana Yesu, makao yako ni matakatifu tu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili mfalme, wastahili Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuabudu El Gibo Shalom, tunakuinua wewe. Shalabayandalaba. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Yesu, wewe ni mtakatifu Bwana. Ibada hii ya leo tuko hapa Bwana kuliabudu jina lako wewe. Tuko hapa Bwana kuliadhimisha jina lako wewe. Wastahili Bwana kuinuliwa na kutukuzwa. Peke yako Bwana wastahili wewe. Wastahili wewe, wastahili wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ibada hii Bwana tunaiweka wakfu mikononi mwako. Kama vile Bwana umeitakasa mikono yetu ili tukuabudu. Kama vile Bwana umetakasa mioyo yetu ili tukufanyie ibada. It is a personal decision. Ni uamuzi wa kibinafsi. Kumwabudu Bwana ni uamuzi wa kibinafsi. Zaidi na zaidi. Huu ndio moyo wangu Bwana, napotaka nikujue zaidi. Mwambie tu Bwana, nikujue zaidi. Yesu, nikujue zaidi. Zaidi ya mawazo yangu, nijue zaidi ya akili zangu Yesu. Zaidi na zaidi kila siku. Zaidi na zaidi kila siku. wokovu wake
zaidi, zaidi. Mimi Yesu, nataka nikufahamu zaidi. Yesu, nataka nikuelewe zaidi. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na ayala salama yake. Nataka nijue sauti yake na nizidi kumuelewa, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha zaidi, zaidi. Yesu, zaidi. Nijue jisalimishe kwa utukufu wako zaidi. Yesu, moyo wangu kujue zaidi. Nikujue zaidi. Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Ninajisalimisha kwako Yesu, ninajisalimisha kwako Yesu. Ni maombi ya moyo wangu kila asubuhi nikujue zaidi. Kanisa, tutamani kumjua na nguvu ya ufufuo wake, tutamani kumjua. Ai, unaona umemjua, bado hujamuelewa huyu Mungu, bado hujamuelewa. Kuna sehemu hatujamuelewa. This is a total dedication to God. It is a total surrender to Him. This is a total surrender to the Maker, to the one who is the creator of all the universe. Usiwimbo tu wa kawaida. Haya ni maombi mbele za Bwana. Usiwimbo wa kawaida kanisa. Haya ni maombi mbele za Bwana, maombi ya rehema na kujisalimisha kwake. Nataka nimjue na
kukujua tu zaidi Yesu. Yani ibada ya leo tukujue tofauti na vile tumekuelewa. Kujua vitu vingi, tamaa yangu iweke kwa kukujua wewe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, niondolee tamaa ya kujua vitu vya kidunia, nipe tamaa ya kukujua wewe zaidi, tamaa ya kulijua neno lako zaidi. Yesu, tamaa ya kujua uwepo wako zaidi. I want to know you. Haya yamekuwa maombi ya moyo wangu zaidi na zaidi ya mwaka jana. Wapendwa, tukijua dunia itatufaidi nini? Tukijua matendo ya dunia yatatufaidi nini? Yatapunguza Mungu ndani yetu. Tutamani kumjua Yesu zaidi na zaidi. Tutamani kumwelewa zaidi na zaidi. Ukijua mtandao kuliko Mungu itakufaidi nini? Ukijua Facebook kuliko Mungu itakufaidi na nini? Ukijua TikTok zaidi ya Mungu itakufaidi na nini? Lakini matamanio ya moyo wangu ni kwamba tumwelewe Mungu. Tutamani ushirika wa karibu na yeye. Tamani ushirika wa karibu na Mungu. Usiwa ushirika wa Jumapili peke yake. Usiwa ushirika wa ibada tu ya kanisani peke yake.
Hata ukiwa peke yako, tamani kumjua Mungu. Ukiwa peke yako mahali hapana wapendwa, tamani kumwelewa Mungu zaidi. Ayala paya na basala mayane, erada basala mayane, eria katana mayana la baboria, orada basala makatana yane, eria na basala mayane, ila makatana na yane. Hata wakati niko mbali na mchungaji wangu, Yesu nipe kiu ya kukujua bado. Hata wakati niko mbali na familia yangu, niko peke yangu, nipatie bado tamaa ya kukujua wewe. Eyala paya da basana ya. Hata wakati niko kwenye maombi peke yangu, hakuna mtu ninayemfahamu, nipe shauku ya kukujua wewe, shauku ya kumjua Mungu iumbike. Mungu atuumbie ile hamu. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 42, kama yala ayadaba sana yane, kama yala yoneavo shauku mito ya maji aripaya dabasha, ndivyo Daudi anamuonea Mungu kiu, ile kiu. Wapendwa, kiu ya neno la Mungu ikikosekana huwezi kulisoma. Hauwezi kulisoma kanisa. Kiu ya neno la Mungu isipokuwepo, hauwezi kusoma neno. Maombi ni kiu. Lazima uwe na kiu ya kutaka kumtafuta Mungu. Lazima uwe na kiu ya kutaka kuomba, ndio utaweza kuomba. Bila kiu ya kuomba hauwezi kuomba, shughuli zitakuwa mingi. Bila kiu ya kwenda kwa ibada, kama vile umekuja kwa ibada leo, ni kiu. Yule anayetutazama kwa mtandao, unaitazama ibada, unahudumiwa kwa sababu una kiu na neema ya Mungu. Ile kiu, yes. Ile kiu. Wakati mwingine mtu anakuwa na kiu ya kunywa maji, unasema mpaka ni kunywa maji akiwa baridi, nasikia tu kunywa maji. Hiyo kiu siibadilishwe na Mungu. Wakati mwingine pia useme tu nasikia kiu ya kulisoma neno, nimjue zaidi. You will only go God. You will only know God at the circumference of His own word, at the circumference of His own presence. Hapo ndo utamjua Mungu. Lazima utafute mazingira ya kumjua Mungu ni kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni ufahamu wa wokovu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kanisa, yawe maombi yetu leo. Yesu, ninaiomba kiu ya kukujua zaidi. Hivi Bwana, ukininyima kiu ya kukuelewa zaidi, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani Yesu? Ukininyima kiu ya kusoma neno, nitaangamia. Maandiko yanasema ya kwamba tuko katikati ya dunia, ndani ya upo mwitu na wanyama wa hatari. Wanyama wa hatari tutawashinda tukiwa watu wa kiu ya kusoma neno. Yesu ataongea na wewe kupitia neno lake. Yesu atakuhudumia kupitia maombi. Yesu atakuhudumia ndani ya uwepo wa ibada. Mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Ayala payada erada basela makayada basa. Usi wimbo Yesu, ni maombi. Aya ni maombi yetu Yesu. Aya ni maombi ya kanisa lako. Zaidi ya wimbo tu. Zaidi ya wimbo tu Yesu. Tusiwe kanisa la ukavu. Tusiwe kanisa la ukavu.
lakini tuwe kanisa lililojawa na uwepo, maana katika uwepo wako watu wanahudumiwa na kupona. Ushirika na Roho, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe kwa neno lako, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe kwa ibada, nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe kwa maombi, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe. Inua tu mikono yako, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, anataka nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika. Bwana, haya ni maombi yetu kwako. Mimi nataka ushirika na wewe Bwana, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh Yesu, nataka ushirika na wewe Yesu, ewe Roho, Yesu, niondole tamaa ya dunia. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ushirika na wewe. Jisalimishe tu kwa Bwana, jisalimishe. Wakati mwingine Mungu anataka tu tujisalimishe kwake bila kumwambia mahitaji tulio nayo. Nataka ushirika na wewe. Jipeane kwa Bwana kwa maneno ya kinywa chako, jipeane tu, jipeane kwa Yesu. Jipeane kwa Yesu, jipeane tu. Wakati mwingine Mungu anataka aone our dedication to him. How we offer our bodies as a living sacrifice. Let us offer our worship unto him. Let us offer our worship unto him. He who dwells in the secret place. Let us offer our bodies unto him. Ela paya da sana ya kaya na erada basi la matana ya la perra da baya elia patana ya erada basi la makaya da basana ya da ela na sadaba erada basana makaya de sana ela paya da that I may dwell in your presence. Repele basana makaya da that I may dwell in your presence forever. Ila paya da basana. Yesu, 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 shughulikia moyo wangu. Erina makaya da basana ela nana ya ela kaya da basana. Fundisha moyo wangu kukaa kwenye uwepo wako Yesu. Usiruhusu moyo wangu kapatikana kwenye vikao vya mizaha. Eradabasha na mandela peradabasa. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki. Usiruhusu nikapatikana kwenye shauri la wasio haki. Yesu, nibaki na wewe. Ushirika wangu ni wewe. Rafiki yangu wa karibu ni wewe.
rafiki wa kweli ni wewe. Nisipatikane kwenye njia ya wakosaji. Yesu, saidia moyo wangu, saidia akili yangu na fahamu nijielewe. Nisipatikane kwenye njia ya wakosaji. Yesu, nisipatikane kwenye baraza la wenye mizaa, maana mizaa haitendi haki ya Mungu. Mizaa inaleta mazoea na Mungu. Mizaa haitendi mapenzi ya Mungu. Yesu, nibaki na wewe tu, lakini uwepo ujae. Nibaki na wewe rafiki wa kweli, lakini neema iwe nyingi. Ayalaba saladaya. Ushirika wangu ni wewe. Mimi nataka ushirika na neno lako. Ewe Roho mimi. Yesu unafaa. Wewe Yesu unafaa sehemu kubwa ya moyo wangu. Unafaa sehemu kubwa ya maabudu yangu. Maabudu yangu yamekuwa silaha kwako. Yesu, haujashindwa na lolote Bwana. Kama kanisa lako Bwana, wengine wamekuja wameumizwa mioyo na hali za kidunia. Wanachohitaji ni ushirika wao na wewe. Ushirika wako na mwanadamu ukiwa thabiti, unampatanisha na chochote kile. Maana umesema kwenye neno lako, njia zako zikiambatana na mimi, njia zako zikiambatana na zangu, nitakupatanisha na maadui. Kukosa amani ni adui wa moyo wako. Njia zako zinapompendeza Mungu, anakupatanisha na amani. Aya paya dabasha. Njia zetu zikimpendeza Mungu, anatupatanisha na maadui zetu. Kinachokufanya uendi katika hali ya kimungu ya kisawa ni adui wa maisha yako. Unapopatana na Mungu na ushirika wa kweli, anakupatanisha na njia ya sawa. Zipo njia zionekanazo sawa machoni pa mtu, lakini machoni pa Bwana ni njia za uongo. Aradabashana kaya desana. There is a total dedication to God. Sisi ni dhabihu yako Yesu. Usituachilie Yesu. Nikumbuke Baba, unapozwa nzuru wengine, naomba unikumbuke. Usinipite Yesu, unapowazulu wengine, naomba unikumbuke. Unikumbuke kwa uwepo wako. Unapowazulu wengine, naomba unikumbuke. Yesu, usinipite kwa ushirika wako. Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba usinipite. Usinipite Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Unikumbuke, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Unapotafuta waabudu halisi, unapotafuta waombezi Bwana, niko hapa kanisa, sijui kama unaelewa. Unikumbuke ukitafuta, unikumbuke Baba. Unikumbuke
ukitafuta waimbaji, niko hapa na mimi. Ukitafuta wahubiri, niko hapa na mimi. Ukitafuta watakatifu, nisaidie Bwana. Waliovunjika moyo, Bwana wakumbuke. Waliokata tamaa, Bwana waliokosewa naweza, usiwaachilie. Wale hawajalipa nyumba, Yesu usiruhusu wakaibika. Yesu, wale hawajalipa nyumba, hawajalipa karo, watoto wao, Yesu, jamii zao, tujenge madhabahu, tukumbuke na sisi. Bwana wangu, tupe uwanja Bwana, tupe uwanja Bwana, tupe uwanja Bwana, tupe uwanja Yesu. Tupe uwanja tukuinulie Raisi, haya ndio majira yetu Baba, haya ndio majira yetu kanisa. Ayana basana yana eroda basana makayana. Maombi yako yataumba kitu, maombi yako yataumba kitu. Tamani Mungu akukumbuke. Watu watataka kukukumbuka watasahau, watu watataka kukukumbuka watasahau, watafika mahali wachoke, watakukumbuka wachoke. Tamani Yesu akukumbuke. Yesu akumbuke watoto wako wasipatwe na aibu,
anavyosema kwenye neno lake. Zaburi 25, usiruhusu adui zangu wakafurahishwa na kushindwa kwa mapito yangu. Tusishindwe kwenye mapito, maadui wakapiga makofi. Tusishindwe kwenye majaribu, adui wakashangilia na vigelegele. Hey! Marafiki walionizunguka wawe wa kunisaidia kudhibitisha ushirika wangu na wewe. Ayapayanamasanana. Fanyia kazi marafiki nilio nao, watu wa karibu nilio nao, waweke mchango wa kunisaidia kuwa na ushirika na wewe. Mabudu Bwana, mabudu Bwana, mabudu Bwana. Usiponisaidia Yesu, usiponisaidia nitapotea. Usiponisaidia nitapotea, dunia itanipoteza. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Bwana, jawabu lako ili niwe na ushirika na wewe. Nikumbuke, nikumbuke Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Kanisa, utukumbuke, utukumbuke Yesu, twaomba kama kanisa. Utukumbuke, utukumbuke Yesu, twaomba, utukumbuke. Yesu, tunakuhitaji kama kanisa. Tukumbuke kwa ibada ya leo Bwana, tukumbuke tu Yesu. Ibada ya leo usituache wa mama tukawa wa kawaida, usiache wa baba wakawa wa kawaida, vijana watoto wakawa wa kawaida. Tukumbuke Yesu, ijulikane kwamba wewe unaishi. Wewe unaye macho ya kukumbuka watu, wewe uliye na ujira wa kukumbuka watu Bwana. Kumbuka ibada hii ya Troliki Yesu. Kumbuka mtumishi wako Apostle David Murwa. Mukumbuke na ile sauti uliyomwongelesha nayo Bwana. Mukumbuke na maono ya Troliki Ministry Baba. Mukumbuke mtume wako uliyemtuma Nairobi. Mukumbuke na maono uliyompa Yesu. Mukumbuke na haya maono Bwana. Aya paya da basane kayena laba. Kumbuke mtumishi wako
Apostle David Murwa. Mkumbuke Bwana maombi yake, sadaka zake. Mkumbuke na moyo wake wa kukupenda wewe Yesu. Kumbuke mtumishi wako. Kumbuke mtumishi wako. Aione faida Injili. Mkumbuke Yesu, aione faida Injili. Ayarada basela matana yande. Ni wewe ulimtuma kwa mataifa Yesu. Haujamtoa kutoka mbali ukuje kumwaibishia hapa. Aibu si sehemu ya mtumishi wako. Aibu si sehemu ya mtumishi wako. Haujamtoa mbali ukuje kumdhalilishia hapa. Arada basana yande. Ayala paya daba. Sererere bo shalabala balaba. Hey, inua tu mikono yako, usichoke. Usichoke, mbona unachoka mapema? Mbona unachoka mapema? Inua tu mikono yako kwa Bwana. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Makaratasi yako umeyapeleka kwa ofisi, mpaka sasa hujapata kazi. Mpaka sasa walikwambia tutakupigia simu, hawajakupigia simu ya kazi. Yesu akukumbuke. Kuna dawa ulipewa ukaambiwa meza hizi dawa zikiisha za mwezi mzima. Dawa za mwezi zikiisha utabeba ujauzito. Mpaka sasa haujabeba, unajiuliza maswali. Si nimemaliza dozi, mbona sijapata ujauzito? Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Sehemu yako umefanya. Sehemu yako umefanya. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Tulia tu kwenye uwepo wa Bwana. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. May the Lord take us to his chambers. May the Lord take us to his chambers. Yesu atupeleke kwenye karakana yake. Kwa jina la Baba, la Mwana na jina la Roho Mtakatifu wa Mungu, na kanisa lote liseme amen.